Mtazamaji, hii ni Amash Online TV. Kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, basi ni kusihi na kukuomba uweze kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni kile ambacho tumekiweka hewani. Kwa kufanya hivyo itakusaidia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupokea taarifa zetu mbalimbali, lakini utakuwa umetunga mkono na kuwa mdau wetu wa nguvu kabisa. Mimi ni Martin Steven Mhina na kwa sasa ni kujuze taarifa hii. Katika kuadhimisha juma la wiki ya shukrani kwa mlipa kodi, mamlaka ya mapato Tanzania TRA wilaya ya Korogwe imefanya shughuli mbalimbali kwa jamii, ikiwa ni pamoja na kutoa misaada kwa makundi yenye uhitaji. Hayo yamesemwa na kaimu meneja wa TRA wilaya ya Korogwe, Mustafa Juma Kiwenge, alipozungumza na mtandao huu ofisini kwake mjini Korogwe. Wiki hii ni wiki ya juma la shukrani kwa mlipa kodi, ambayo imeanza katika level ya kitaifa pamoja na level ya mkoa. Na kwa wiki nzima tumekuwa tukifanya shughuli hizi katika level ya mkoa kwa kutekeleza shughuli mbalimbali, ikiwemo kupeleka misaada katika vituo vya wahitaji, yatima na wazee, pamoja na kushiriki katika mabonanza tofauti ambayo yanashirikisha taasisi nyingine, ikiwa ni sehemu kabisa ya kutoa shukrani kwa wateja wetu. Na wateja wetu kwa walipa kodi ni wananchi wa kawaida, taasisi na watu moja moja. Kwa hivyo kwetu sisi katika level ya wilaya, leo ndio kilele kwa siku hii ya shukrani, juma hili la shukrani kwa mlipa kodi. Kwa hivyo tunategemea na sisi tutaelekea, baada ya mahojiano haya, tutaanza safari ya kuelekea kwa walipa kodi wetu kwa ajili ya kuwashukuru. Pamoja na hayo, uongozi wa TRA wilaya ya Korogwe umewatembelea baadhi ya walipa kodi mjini Korogwe kwa ajili ya kuwashukuru na kusikiliza maoni yao. Naitwa Mustafa, ni director wa kampuni ya Alibai Trading Company Limited hapa Korogwe. Kwanza nashukuru mmekuja mpaka hapa ofisini kwangu kunishukuru kama mdau wenu, kama mlipaji kodi. Mimi sina mengi la kusema, nawashukuru tu kwamba naendelea na kazi yenu vizuri. Tunajadiliana kama kuna makosa madogo dogo tunarekebisha, na maisha yanaendelea kama kawaida. Maoni yangu ni kwamba muendelee kutoa tu elimu kwa wafanyabiashara wengine ambao elimu yao bado iko chini, ambao hawaelewi mambo ya kodi na nini, ili at least na wao pia wajue jinsi ya kulipa hizi kodi za serikali. Kwa sababu kodi ziko kisheria, kuna watu wengine wafanyabiashara ambao bado hawajui kwamba hizi kodi zinakuaje, mahesabu yake inakuaje na nini. Kwa hiyo wale wanaona kama kila siku wanakuwa na wanaumizwa. Kwa majina naitwa Juliana Nungu, ni mkurugenzi msaidizi wa kampuni ya Nyakusaliwa. Binafsi tunawashukuru pia, kama mmetambua kurudi kushukuru wananchi wa kulala naye huko jamaa hapo. Kwa kweli tunatukia moyo, na binafsi nimeona ni kwamba ni kweli mnatutambua na mmeona umuhimu wa wananchi, mnamtia moyo, lakini pia anaona kwamba pamoja na wajibu basi apende tu kulipa kodi. Mambo ambayo ni machache tu mimi ningependelea kama idara ya basi wajitahidi sana kufanya mahusiano mazuri sana na walipa kodi. Mtazamaji, lipa kodi kwa maendeleo ya taifa la Tanzania. Kutoka hapa mjini Korogwe, mimi ni Martin Steven Mhina wa Amash Online TV.